Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Jina langu ni Omari Makilele Ozil. Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe. Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie katika jimbo la Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapambano makali yameshuhudiwa asubuhi ya siku ya 4 ya wiki tunayo ya tariki 10 Aprili 2025 kati ya wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la taifa FARDC dhidi ya waasi wa M23 AFC wanaoungwa mkono na Rwanda kwenye mbuga la wanyama la Kauzibiega, maeneo ya Chimvanga kaskazini mwa mji wa Bukavu. Taarifa tunazo ni kwamba mapambano hayo yalianza tangu siku ya 3 ya wiki tunayo, na ambako jeshi la akiba la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wazalendo wamefanyikiwa kuteka vijiji vingi ambavyo vilikuwa vimimilikiwa na waasi wa M23 katika tarafa la Kale, groupmenti ya Mbinga Kusini, usultani wa Bahavu, jimboni Kivu ya Kusini. Mengi zaidi kuhusiana na taarifa hizi za mapambano yanayoendelea jimboni Kivu Kusini, hususan katika tarafa la Kale na sehemu zingine, utaweza kujuzwa kunako taarifa zetu za habari zinazofuata. Na tujelekeze huko Mkindu katika kisanga cha Ubwari ndani ya tarafa la Fizi jimboni Kivu ya Kusini. Ni kwamba kijana mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi naye mshtumiwa mzalendo mmoja jioni ya siku ya 3 ya wiki tunayo ndani ya kijiji cha Mkindu, groupment ya Babwari, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, mwami wa groupment ya Babwari Katamya Kisesa Mvano amesema yote yalianza pale ambapo kundi hilo la wazalendo liliwasili kijijini Mkindu kwa lengo la kumfunga mkahaji mmoja. Ni wakati wa kutaka kuondoka ndipo waliomba msaada wa mtumbwi wao kusukumwa na wavuvi waliokuwa baharini. Ghafla mzalendo huyo alimfyatulia kijana huyo risasi na kufariki papo hapo, kama alivyothibitisha hapa mwami wa groupment ya Babwari Katamya Kisesa Mvano. Ndio ilikuwa severe ya jana, ilipata habari kwamba kuna raia ni mvuvi, kijana wa pale ni mvuvi, alikuwa tayari anajiandaa kuingia kwenye maji kwa kutafutisha kwa maana ya kuvua. Sasa kulikuwa wazalendo kutoka Kalunga Mizimu walitumwa na kamanda wao kwenda kukamata mtu pale. Ana makosa gani sijajua. Wale walipofika pale wakatimiza amri walitumwa na kamanda wao, lakini wakaomba mapasho yao wakapewa. Sasa wakawa wanaingia kwenye boti yao kurudia kutoka. Yule tena marehemu na wengine kama ilivyokuwa kawaida, mtumbu uko pale mchangani. Kusudi uondoke nafaa usukumwe. Ingie ndani ya maji waache mashine waende. Yule kijana wakatoa msaada wa kusukuma. Waliposukuma ule mtumbu, yule kijana mzalendo akampiga wasasi yule kijana akafa. Hakuna kosa, hakuna sababu au kusema naye, hakuna chochote kile ambacho tulichojulisha. Wale walikuwa msaada wa kusukuma na wengine waingie mtoa kavue. Kwa hiyo iliyotokea ni hao, na hivi sasa mimi niko safarini naelekea huko. Habari zaidi ni nini na niende katika maombolezi hayo. Upande mwingine, mwami huyu wa groupmenti ya Babwari Katamya Kisesa Mvano ametoa mkono wa pole kwa familia iliyoachwa na mpendwa wao huyo, huku akiomba viongozi wa wazalendo kuzidisha mafunzo kwa vikosi vyao juu ya kutumia bunduki. Ndugu yangu, sio eneo langu tu, sio eneo langu, tunauawa Baraka na pale Baraka ndo vile tunasizi vile yetu ni pale wanauawa, watu wanauliwa hivi na mabunduki, unaona, na viongozi wako pale. Sio Ubwari, hapana. Kwanza Ubwari tuna nafuu kubwa, ule watu wanauawa ovyo, vijiji vya kule barabarani wanakufa ovyo, tunaripotiwa kila siku watu wanauawa, wanaingiliwa manyumba wanakufa, barabara wanakufa, watoto wadogo wanatolewa mautumbo na risasi. Sasa sisi mimi naweza kusema nini? Sababu wahusika wapo, wanaosaidia yetu sisi wapo, au makamanda wa vikosi vya majeshi wapo. Wakati sisi tunasema tunaambia hao wamwami wasili wana midomo, unaona, hata tunaonekana sio kitu. Tulitasema sana katika akili ya kawaida tu, aje tu mtu mmoja anakuja anajiunga pale pale, unampa bunduki. Umeshamfundisha taratibu za kuishi na bunduki, umeshamfundisha taratibu za yeye kuishi na raia, umeshamfundisha namna gani anaweza kuitetea na kuilinda raia na nchi, kuilinda mali ya raia. Unampa bunduki, yeye ana hamu ya mali ya ule raia. Unampa bunduki, ana shida kwa ule raia.
Na tujelekeze huko katika mji wa Baraka tukiwa katika jimbo la Kivu ya Kusini ni kwamba mheshimiwa mbunge wa zamani wa taifa mchaguliwa tarafa la Fizi Ambatobe Nyongolo Ami kupitia shirika lake la nyumbani la Fogape limetoa msaada wa saki 50 za simenti kwa ajili ya msaada wa ujenzi wa ofisi ya jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili. Harakati ambazo zimefanyika siku ya 4 ya wiki tunayo ya tariki 10 Aprili 2025. Foste Lobengyo ni kiongozi mkuu wa shirika hilo la kimaendeleo Fogape, anaeleza hapa kwa nini kutoa msaada huo. Tulifika hapa kwa malengo ya kusaidia msaada kwa hii office provincial educationnel ya inaitiwa ADNC Sud Kivu. Tulisaidia saki 15 ya sima juu ya majengo ya hii ofisi hapa. Na mwenye anasaidia ni mkubwa wa hii association Fogap, banamuita Honorable Ambatobe Nyongolo Eute Waebwa Watondela wenu. Tunapana hii msaada. Unajua Honorable Ambatobe Nyongolo anapenda watoto wa Fizi. Na hii ofisi ilianza jengewa zamani sana, lakini haiishi. Akaona kama wako na ukamu wa cement, njoo wakafanya ile ombi na yeye akaitika ile ombi juu hii majenzi iendelee mbele kwa kusaidia watoto wa Fizi, en particulier ville de Baraka. Michango iko njiani, hayakata tamaa kwa kuwasaidia hapa. Hii njoo mwanzo sasa. Honorable ni mtu mwenye anapenda watu sana, hususan watoto wa Fizi. Wakati kuna shida yoyote, mnasogelea hii association inaitiwa Fogap, tuko hapa Baraka, kuja na hitaji yako, tutajua gisi tutaitumikia kazi. Na uwezekano kipatikana ni sharti atasaidia tu. Juu sio mara ya kwanza hapa. Situation ya nchi kwanza, unajua wewe peke gisi iko na akati tamaa juu ya watoto wa Fizi. Yeye alikuwa candidat député national, election ilipita hapa, en tout cas bali muvote massivement watoto wa Fizi. Mais siasa iligeuka. Hii system ilikuwa ya sei ya nini basi ikamutia chini na ilibidi aikale kimya kidogo, lakini alisema hapana, siwezi nikasahau watoto wa Fizi, napaswa tu niwasaidie. Amelamuka na alishakuwa macho kwa kusema saidie watoto wa Fizi. Ujumbe naweza tuma kwa raia ni kusema Honorable Ambatobe Nyongolo ni mtoto wao, anawapenda sana. Nao pia wanapashwa mtegemee. Wakati kuko tatizo yote ya raia, wanapashwa mjulishe wala wafike kuFogape. Fogape itatumikia kazi, na kama ile kidogo itaonekana atakuwa pamoja nao. Hakuna masharti yoyote. Unahitaji msaada fulani, tutafika sitere, tunaangalia kama ni kweli si utapeli, na tunafanya plaidoyer kwa Honorable. Wakati uwezekano iko, sheti anapashwa ajibie tu. Juu aweze achilia mtoto wa Fizi kamwe. Mnapashwa mkwe nyuma yake. Juu amelamuka sasa. Naye Baruani Rajabu Jean Antoine, coordinator usikae na usimamizi wa ujenzi wa ofisi hiyo, hakubaki kimya kisha kupokea msaada huo toka kwake mbunge wa zamani wa taifa mchaguliwa tarafa la Fizi Ambatobe Nyongolo Ami. Tumsikilize. Ndugu yangu, leo ni siku ya furaha. Kama unavyoona ni furaha kubwa kwa sababu hii jengo iko na jengo na misaada ya watu. Na leo tunapokea ule msaada. Tunapokea cement saki 15 inayotoka kwa Honorable Ambatobe, aliahidi na leo anatoa ile yake mchango wa saki 15 ya sima juu ya kusaidia hiyo jengo la bureau ya province educationnelle Sud Kivu. Tuko ku niveau ya dal pale yulu kidogo ni kutia tu biuma ya dal ya premier niveau. Juu ni jengo ya D niveau na pale deja kuna wakia juste tukule hizi beton za makolon na tufanye biuma ya dale na bakule premier niveau. Et donc ni ile niveau tuko mwayo, mais inalomba mamwaye. Tuko naenda polepole parce que hivi tunapata 50 saki. Hatuna franga ya kuuza mchanga, hatuna franga ya kulipa fundi, hatuna franga ya kuuza mai, hatuna franga ya kuuza planchette. Tunapaswa ikala chini komite tuangalie nini ya kufanya juu ile semesi haribike, tuanze kazi muhimu siku 2-3. Ya kwanza ni kushukuru watu wote wenye waishatoa kwa hii jengo. Ya pili ni kusema tukamatane mkono kwa mkono. Hii jengo haiko langu, haiko lako, ni la sisi wote. Watoto wenyewe uko nasoma, haiko wangu tu, wako na wake, ni wa wetu sie wote. Sisi tutakufa na wengine watabenefisia hii jengo. Ni tukamatane mkono kwa mkono, tuchangie, mwenyewe kuna ndugu amwambie, haiko jengo ya Provede ama ya IPP ama ya Diprocope, hapana. Ni ya sisi watoto wa Fizi. Juu hii jengo iko hapa Fizi, iko hapa kwetu Baraka. Tusaidiane kumawazo, kufanya masensibilisation juu tupate hii jengo iweze kumalizika.
Tubaki tu katika mji wa Baraka ni kwamba amezuiliwa na kundi la wazalendo la SNPCC lake Amuri William Yakutumba kwa sababu ambazo bado kujulikana. Kiongozi wa redio kijamii Kivu Baraka Lokendo Bitenchi Grand Lake Alhamisi ya tariki 10 Aprili 2025 ndani ya mji wa Baraka. Kwa jambo hilo, muungano wa waandishi habari tarafani Fizi na mji wa Baraka RFI umeomba kwa kundi hilo kumwachia huru kiongozi huyo. Katika mazungumzo na Tanganyika FM, mmoja kati ya viongozi wa redio kijamii Kivu Pasia Rashidi ameonyesha hapa namna kiongozi huyo alivyokamatwa. Sisi kama vile viongozi wa redio ya kijamii Kivu Baraka tunamshangao kuona director wetu wa Radio Communautaire Kivu Bwana Lokendo Kenchilike amefungwa baada ya kumaliza kazi ya asubuhi kwenye Radio Kivu, akaenda nyumbani kwake. Ikafika mita saa 4 za mchana, waaskari wa SNPCC wanaoongozwa na mheshimiwa Kamanda William Yakutumba wakakuja mfunga ule directeur wetu wa Radio Communautaire Kivu. Wakamwambia kama twende kueta majoro yetu Yepe. Wakafika kuyepe, ndipo wakamfunga directeur wa Radio Communautaire Kivu Bwana Lokendo Kenchilike. Sababu ambao wamemfunga kwa hayo bado hatujajua. Tumepima kufuatilia kuuliza watuambie sababu, mpaka sasa hawatuambie sababu ya kumfunga. Ndipo tunaomba viongozi wa serikali, meya wa jiji la Baraka, viongozi mbalimbali wa mashirika ya kiraia, mashirika ya uhaki ya binadamu watusaidie, na hata pia viongozi wa wazalendo ili wamwachililie directeur journaliste wetu wa Radio Communautaire Kivu Bwana Lokendo Kenchilike. Tunaamini kama wakuu wataingilia kati na afunguliwe awe huru. Mwishowe, Jonas Seba Mkabela, coordinator wa muungano wa waandishi habari tarafani Fizi na mji wa Baraka RFI kwa ufupi mjini Baraka, ameomba kuachiwa huru kwa kiongozi huyo wa redio ya kijamii Kivu Baraka. Tumepata hiyo habari tangu mchana ya kushikwa kwa mwenzetu Lokendo Techi Grand Lake, mkurugenzi wa redio ya kijamii Kivu RCK hapa Baraka, na tulishtuka sana kwa sababu hatukutazamia kama inaweza tokea namna hiyo. Ndani ya kikao tumechambua hilo jambo la kufungwa kwa mwenzetu na wazalendo wa SNPCC hapa Baraka kuyepe, na tumesema kwamba tujaribu kufuatilia. Kwanza tulitaka kuelewa kindani ni kosa gani ambalo Liki anashutumiwa na wazalendo ambao wanamfunga. Maelezo bado hayakuwa ya kutosha. Kwetu sisi tunaomba uongozi wa SNPCC kufanya uchunguzi wa ndani, na hatuwezi kutakia Liki kuendelea kufungwa. Tuna haja ya Liki katika kazi na katika jamaa lake. Sisi kwenye ofisi yetu ya RFI ni kuomba Liki aachiliwe huru. Radio iko hapa, radio itakimbia, itafunga kwa sababu inashutumiwa. Hiki radio inatumika tu, wanaweza muachilia huru na waendelee na ankete zao ili wagundue kule mambo kuna namna gani. Tunaomba Liki afunguliwe awe huru na endelee na kazi zake. Na tujelekeze huko katika jimbo la Tanganyika pa Kalemi, mji mkuu wa jimbo hilo, ni kwamba waziri husika na masuala ya afya jimboni Tanganyika amezindua rasmi siku ya 3 ya wiki tunayo kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa vunja au poliomyelite, ugonjwa ambao unasumbua watoto wengi jimboni Tanganyika. Sherehe za uzinduzi wa kampeni hiyo imefanyika kwenye eneo ya uwanja wa Poste mjini Kalemi. Taarifa tunazo ni kwamba wachanjaji watakuwa wanapita mlango kwa mlango ili kuhakikisha idadi wengi ya watoto wanapata chanjo hiyo. Watoto wa tangu kuzaliwa hadi miaka 5 ndio wahusika wa chanjo hiyo ya ugonjwa wa vunja. Akizungumuza kwa niaba ya mapati na wanaohusika na mambo ya afya jimboni, wamesema wako tayari kusaidia serikali ya DRC kwa upekee jimbo la Tanganyika kwa ajili ya kupiganisha ugonjwa huo wa vunja. Kwa niaba ya partner wote wanaokuwa tumika kwenye sekta hii ya afya, wanaokuwa patikana ndani ya kikundi kinachopiganisha maradhi mbalimbali ikiwemo ya vunja, tunakuwa na thibitisha kwamba tutaendelea kuunga mkono serikali ya jimbo la Tanganyika katika harakati ya kupiganisha maradhi ya vunja na maradhi mengine hatari. Na upande wake, waziri husika na mambo ya afya jimboni Tanganyika Muia Mulumbi Benoit, ambaye alizindua kampeni hiyo kwa niaba ya liwali wa jimbo la Tanganyika, ameomba watu wa jimbo hilo kushikilia vema chanjo hiyo ili kampeni ya chanjo iende kwa watoto wote wanaohusika na ugonjwa huo wa vunja. Le poliovirus touche principalement les enfants. Maradhi ya vunja yanakuwa nagusa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5.
na inasababisha ulemavu wa maisha yake, hata vile vile kusababisha vifo. Ni kwa hiyo, kwa niaba ya serikali ya jimbo la Tanganyika na kwa niaba ya gavana wa jimbo, tunakuwa nathibitisha kwamba serikali itaendelea kuunga mkono kampeni kama na hii ili ifikie kufaulu. Sote pamoja tukishirikiana tunaweza kuimaliza maradhi hii ifikapo mwaka 2030. Kwa kumaliza, natoa shukrani kwa wazamini kipesa na kitekniki wanaokuwa naunga mkono serikali katika vita ya kupiganisha maradhi ya vunja. Tujelekeze huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kwamba mazungumzo ya amani kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wanaosaidiwa na Rwanda yaliyokuwa yaanze kufanyika tangu siku ya 3 ya wiki tunayo mjini Doha nchini Qatar imeahirishwa kwa muda bila hata hivyo kutangazwa kwa tarehe nyingine, vyanzo kutoka pande zote mbili vimethibitisha. M23 na serikali ya Kinshasa zilikuwa zinapangiliwa kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja ya kwanza tangu kundi hilo la M23 kuchukua udhibiti wa miji mikubwa miwili mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwemo Goma na Bukavu. Aiza, vyanzo vya karibu na mchakato wa mazungumzo hayo mwishoni mwa juma lililopita vilithibitisha kwamba wawakilishi wa pande hizo mbili walikutana juma moja nyuma kwa siri bila kusema walijadiliana kipi hasa. Tumalizie taarifa zetu za habari na huko katika nchi ya Burundi. Ni kwamba zaidi ya Warundi milioni 6 ndio waliojiandikisha kushiriki katika uchaguzi ujao wa wabunge mwezi wa 6 tarehe 5 mwaka 2025 kama ilivyotangazwa na tume huru ya uchaguzi nchini Burundi Seni. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi nchini Burundi Seni, Bwana Prosper Nauriyamie, kampeni zinatarajiwa kuanza mwezi ujao huku uchaguzi ukiwa unapangwa kufanyika ndani ya miezi miwili. Tumsikilize mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi nchini Burundi Seni, Prosper Nauriyamie, anazungumza yafuatayo. Umunsi twakoranije ibisata byo mu Gwiseni ku rwego rw'intara bavyita sepi no leo tumewakusanya mawakala wa uchaguzi ngazi ya wilaya na mkoa katika kuwapatia mafunzo namna watakavyosimamia uchaguzi na kutoa ripoti kwa wakuu wa ngazi za juu pamoja na mahakama ya rufaa. Lengo la kuwapatia mafunzo wasimamizi wakuu ni katika kuangalia namna ya kuwaelekeza wenzao watakao kuwa katika vituo vya kupigia kura ili uchaguzi ufanyike bila kuwepo kwa changamoto yoyote. Orodha tayari umeshaiona ni zaidi ya vituo 14,000 ndani ya nchi na zaidi ya vituo 53 nje ya nchi, ikiwemo katika balozi mbalimbali na wanajeshi waliokwenda kurudisha amani. Baada ya orodha kukusanywa na kuhakikiwa, wanakuwa watu zaidi ya milioni 6 na hao ndio waliojiandikisha. Kampeni zitaanza tarehe 13 Mei na ufunguzi rasmi sheria itasainiwa na rais tarehe 9 Mei mwaka huu. Tumewapatia mafunzo lakini tukiwaomba kufanya kazi kwa faida ya nchi, wajirinde na mambo ambayo yanaweza yakawazubaza, maana mambo ni mengi kwa sababu kuna ambao wanakuwa wanataka faida kupitia uchaguzi huo. Tunawaomba wafuate sheria na watoe haki kwa watu wote. Inyungu z'ubutegetsi kujya mu Kirundi bayivuze bati ubucurubanza rw'abavukana ararangamiza, tubasavye barangamize barabitegeko buzurize bose. Ni kupitia sauti hiyo ya mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi nchini Burundi Seni ndipo tunatamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo, na kushukuru msikilizaji kwa kuwa uliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Jina langu ni Omari Makelele Uzil. Hii ni Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe. Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndio mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote. Karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini.
Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea, kwa sababu tuna wafanyakazi na madirector wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design. Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.